في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على المصطفى صلوات الله عليه والهداة الرواة والشرفة. Leo ni Ramadhani ya 10. Anatufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kusema man nasiya wa huwa sa'imun fa akala au shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqahu. Yule yote aliyesahau ilhali kafunga akala ama akanywa, basi aendelee kutimiza funga yake, aendelee kufunga hivyo hivyo kwa kujizuia na saumu na kuendelea na saumu yake, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika si vingine amemnywesha Mwenyezi Mungu na uko kumlisha basi amemlisha Mwenyezi Mungu. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii inatufundisha kuwa ikitokea umekula au umekunywa kwa kusahau, ni vyema ukatema kwa haraka bila kuendelea kukitafuna kile kitu. Na uko kusahau kwako ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekunywesha, ndiye aliyekulisha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.